السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويحبس الرزق ويرد الدعاء. اللهم مغفرتك أرجى من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فاغفر لنا ذنوبنا واصلح لنا أعمالنا، إنك تغفر الذنوب لما تشاء ممن تشاء وإنك الغفور الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك ما صنعت لنفسي وأبوء بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. بعد كمشكور مwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hakika tuko ndani ya ukumbi wa Safar mfungo tano, na huku tukiwa bado tuko katika kumjibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba anayoyataka, na tukimuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atuepushe kwa yale ambayo kwamba asiyoyataka. Ikiwa mada yetu ya leo tutaeleza zitu ziwili ambapo kwamba zinamkabili mwanadamu, wakati mwingine huwa yeye ni dhalim na wakati mwingine yeye akawa ni madhulum. Ima utakuwa umekosea au wakati mwingine huwa umekosewa. Kwa hivyo tukwambia, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, in kuntu ana dhalimun, ikiwa mimi ndiyo mwenye kudhulumu, basi
علي توبة النصوحة والإنابة إلى الله. إكيوا ميمي إتاكوا ndo mwenye kudhulumu basi fala budda mimi niwe ni mwenye kutubia, hakuna budi na ni lazima niwe ni mwenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kunta madhluman, na ikiwa wewe ndio mwenye kudhulumiwa, basi fa alayka bil afwi wasatril jamil, ni sharti ukubali kumsamehe yule aliyekudhulumu wakati ikiwa amerudi nyuma na ametubia, na uwe uko tayari kumstiri kwa lile kosa lolote ambalo kwamba amekukosea. Hii ndio hali mbili inomkabili mwanadamu, kwa sababu sisi viumbe ni watu wa kukosa, ni watu wapungufu, ni viumbe dhaifu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi akasema, wasallama akasema kullu ibni adam khatwa wa khairul khatwaina at-tawwabun, kila mwana wa Adamu ni mtu wa kukosa, ni kiumbe wa kukosa. Kila binadamu ameumbwa kwa hali ya kukosa, na mbora wa wale wenye kukosa, tena katumia khatwa, manake ni ismul mubalagha, si maana kwa kuatakosa mara moja, la, yani ni mtu wa kukosa sana. Hata swala kama hili aliulizwa mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Azhar, ambao kwamba wao walifika katika daraja tul ifta al-Misriya. Akaulizwa huyu Muhammad bin Wisam, akaambiwa kaifa rajul idha kana yaf'alu dhanba wa yatubu ila Allah wa yu'idu dhalika dhanba wa yatubu wa yu'idu dhalik, yani namna hini, vipi mja ikiwa atakuwa yeye amefanya kosa akarudi akatubia, kisha kosa lile akalifanya tena, kisha karudi akatubia, asema vipi hali ya huyu mtu, tumuhukumie vipi? Mwanachuoni kama huyu akasema jawabu fupi, akasema inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hachoki kukusamehe mpaka uchoke wewe kumuomba nini? Msamaha. Ukichoka ukibakia katika maasi yako ukafa namna ile, basi itakuwa wewe ndio umechoka. Lakini madamu wamtaka, madamu warudi, basi Mwenyezi Mungu hatochoka kukusamehe. Tena akatoa na aya akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, wale wenye kutaabika kwa ajili yetu sisi wakakosa wakarudi wakaomba msamaha wakakosa tena wakarudi wakaomba msamaha, Mwenyezi Mungu wafungulia, lanahdiyannahum subulana, tutawafungulia zile rehema zetu, yani wataingia ndani ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Wa idha arada Allahu bi abdihi khairan, na Mwenyezi Mungu akimtakia mja wake jambo la khairi, fataha lahu abwaba ar-rahma, Mwenyezi Mungu humfungulia milango ya rehma, ai baba taubati nasuha, akamfungulia mlango wa kutubia na mlango wa kujinasihi nafsi yake asirudi tena katika lile kosa. Wal inabati ila Allah, akarudi kwa Mwenyezi Mungu wa nadam, na huku akawa ni mwenye kujuta, basi ujue huyo amependwa na Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akamfungulia mlango wa rehma. Amekosa akarudi akajua lile kosa lake, basi Mwenyezi Mungu humfungulia na humpokea katika rehma yake na katika ukumbi wake. Lakini sharti liyatuba taubatan sadika, ni sharti atubie tauba ya kikweli, tena khaliswa, ambu kwamba ni yenye ikhlas, awe hana kitu ataka katika kule kutubia kwake isipokuwa ataka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa yasbiru ala albala, na katika hali ile ambapo kwamba wewe utakayofanya maasiya
mpaka kukubaliwa tauba yako kuna mitihani kadhaa itakupata katikati yake, sharti usubiri katika mitihani kama ile. Kisha ndo yaqubu dhalika alkhair, kisha ndo itakaofuatia katika jambo lile ni khairi. Ikiwa wewe utakosa, utarudi kwa Mwenyezi Mungu, katika ile hali yako ya kurudi Mwenyezi Mungu atakusuka-suka, atakupa balaa na mitihani, kisha atakukubalia tauba yako. Ikisha kukubalika tauba yako, basi usubiri, ukasubiri katika ile mitihani uliyopata, basi ujue itakofuatia mbele ni khairi na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kule kujisubirisha katika tauba yako na kuwa na msimamo wa hali ya juu kabisa. Ndio tukaambiwa lillahi ashaddu farahan bi taubati abdihi bi ahadikum min birahilatihi. Asema Mwenyezi Mungu ana furaha za hali ya juu kwa tauba ya mja wake wakati anapokubaliwa ile tauba yake na anapotubia, basi Mwenyezi Mungu huwa na furaha zaidi na ule mja wake hata kushinda ule mmoja wenu ambao kwamba alikuwa ana kipando chake. Pengine wewe ulikuwa una gari lako, pengine wewe ulikuwa na kipando chako aina chochote, kipando kama kile ndani umetia kila kitu, maandalizi yako ya safari, pesa zako, dokumenti zako zote ziko pale ndani. Pengine kipando kama kile kikakupotea, ikawa mambo yako yote yako pale ndani ya kipando, utakuwa na dhiki kiasi gani wewe? Bila shaka dhiki zitakuwa kubwa sana, mpaka kukipata kile kipando chako na kila kitu chake kiko ndani sawa sawa, basi ile furaha yako utakayoipata haishindi furaha ya ule mja ambao kwamba alikubaliwa tauba na nani? Na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapa Mtume alielezea maswahaba mfano wa mtu huyu huyu, alikuwa na punda wake, amepakia kila kitu chake katika punda wake, akaenda mahali akaona kivuli kizuri, akasema hata mimi nishuke hapa nipumzike kidogo. Alipoteremka kupumzika, kile kipando kikakata kamba kikapotea, na kila kitu chake cha safari kiko hapo. Akinuka hamuoni yule punda wake na amebeba kila kitu ndani. Yeye ni yeye tu, hajui aende wapi, hajui aelekee wapi. Basi akahuzunika ubana, akadhikika, akawa huenda huku na huku kumzengea, akamkosa. Akarudi pale pale katika kivuli chake, akalala kwa ile machofu na zile dhiki. Akifungua jito akinuka, amuona ule kipando wake amerudi pale pale. Pale pale alipokata, pale pale ndo alipofanya nini? Aliporudi, basi kwa zile furaha alimlekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Mwenyezi Mungu, anta abdi wa ana rabbuk. Yaani ile shukrani yake alikuwa anataka kusema, kweli wewe ni Mola wangu, anta rabbi wa ana abduk. Zile furaha zikazungua mpaka yale maneno, ama kwamba maneno haya la utayakusudia itakuwa wewe umemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu hakukusudia, amekosa kwa ile furaha kumzidi, basi Mwenyezi Mungu akafurahi na ule mja wake, kuona huyu mja amekosea mpaka kuzungumza kwa sababu ya ile furaha aliyopata kile kipando chake. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama mtu kutubia, akarudi nyuma, akafikiria makosa yake, akamlekea Mola wake. Japo wewe huwezi kuwa ni masum, huwezi kusema kwa kuwa hutokosa tena, lakini utaazimia kwa kuwa wewe hutokosa, kwa sababu masumina ni mitume, waweza kuwa mahfudh, ukahifadhiwa kama wewe ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kukosa walikiteleza mpaka baadhi ya mitumi wakitanabahishwa ndani ya Qur'ani, ambapo kwamba yale makosa yao hayaitwi ni makosa, yale yanaitwa ni durus kwetu sisi ambapo kwamba ni umma tunaokuwa chini ya wale mitumi. Ndio tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mfano mzuri
kwa Nabii Allah Daud akasema wasbir ala ma yakuluna wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab, asema subiri yote yale kwamba watu watasema, ikiwa wewe ni mkosa watu watakusema, na kama si mkosa watu watakusingizia watakusema. Lakini mfano mzuri, wadhkur abdana Daud dhal aid, muangalie msome mja wetu mwema Nabii Allah Daud dhal aid. Alikuwa ana saltwa, alikuwa ana super power, ana nguvu za hali ya juu, aweza kufanya lolote katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu alimpa ufalme wa hali ya juu, japo mwanawe Sulemani alimpa mkubwa zaidi, lakini na yeye pia alikuwa ni dhal aid. Lakini pamoja na nguvu zake na power zake na saltwa zake, innahu awwab, Mwenyezi Mungu akamsifu akasema ni mtu awwab, manake ni wakurudi kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, moyo wake ni mutaalliqu bi rabbih, umefungamana na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Amefanya nini Nabii Allah Daudi? Nabii Allah Daudi wakati mmoja alipita mahala akamwona mwanamke mzuri anaanika nguo. Mmoja katika mawaziri wakamwambia Nabii Daud, yule mwanamke afaa awe mke wako kwa sababu ni mwanamke mzuri sana katika wanawake wote wa hapa. Japo Nabii Daudi wakati huo alikuwa yeye ana wake 99. Nabii Daudi yale maneno yakamwingia ndani ya mawazo, akayawaza kwa kuwa ni kweli, ikiwa yule nitamuoa basi watakuwa ni ngapi? Nitatimiza 100, watanitosha 100. Basi hakujua kwa kuwa yule ni mke wa watu, hakujua kwa kuwa yule ni mwanamke ambu kwamba yuko chini ya hima ya watu. Lakini kwa sababu ni nafsi, Nabii Allah Daudi akaliwaza hilo, japo hakulifanya, lakini akaliwaza. Mwenyezi Mungu atupa sisi durusi. Aliporudi Nabii Allah Daudi, alipoketi katika mihrabu yake khalwa kufanya ibada zake ndani ya chumba cha khalwa, ambu kwamba hapo haingii mtu, ni yeye tu, na amefunga milango yake, mara ghafla akaona watu tasawwaru almihrab, wameuparaga ule ukuta wa mihrab wameingia. Walipoingia Nabii Daudi fafazia, akababaika. Idhakhalu fafazia, walipoingia wale ghafla yeye pale pale akababaika Nabii Daudi, watu gani hawa wameingia tu, sikuona milango nimefunga nini, naona wameingia tu, wameingia kwa namna gani na mimi nimefunga kila mahala? Hilo ndilo lilomshangaza Nabii Daud, maana kila mahali ameziba, watu hawa wameingia namna gani? Kisha pale pale wakamwambia la takhaf, siogope Daud, sisi tumekuja tuna kesi yetu, tuni khasmani tu, bagha ba'dhum ala ba'd, sisi tumekuja ni watu tu ambao kwamba tumekuja, kuna baadhi ya watu wamewadhulumu watu fulani, kwa hivyo tumekuja kutukua hukumu. Haya mambo ya kuingia na wapi haya, hata usiulize. Nabii Daudi akamwambia sawa. Wale akaanza kumwambia inna hadha akhi, huyu ndugu yangu, lahu 99 naja, yeye anangamia ana ng'ombe 99, wali ana ajatun wahida, na mimi nina ng'ombe mmoja tu. Kala akfilniha, huyu ndugu yangu akaniambia mimi, huyo mmoja wako nipe mimi nipate kukamilisha 100. Faazzani fil khitab, akanishinda kwa maneno, kwa sababu yeye ana lugha tamu, akanishinda ili mimi nimpatie yule ng'ombe wangu awe ni 100 katika idadi yake. Wasemaje? Akaambia tena tuhukumie kisawa, wewe ni khalifa, wewe ni kiongozi, wewe ni kadhaa, wahdina ila sawa'i sirat, tuongoze katika njia ya sawa. Nabii Allah Daud, Nabii Daud pale pale, fadhanna Daudu annama fatannahu, pale pale akayakinisha kwa kuwa huno ni mtihani tumempatia yeye Nabii Daud. Fakharra raki'an,
wa anab. Pale pale akarudi nyuma, akaanguka, akamsujudia Mola wake, akatubu. Faghafarna lahu dhalik, tukamsamehe. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab, na tukamweka katika ukuruba wetu, na tukamweka katika mahala pazuri, akawa ni mtu mkubwa na Nabii Daud kwa sababu ya kufikiria tulilekosa. Hao wamekuja na kesi yao, lakini ile kesi akairudisha kwake. Akajua hii kesi nimeletewa mimi ni mtihani, nijue lile nilolifanya ni makosa. Bila shaka yule mwanamke mimi ambaye kwamba nataka nimuoe yaonekana ni mke wa watu. Kwa hivyo mimi nafani cheti na hawa wa cheti 99 wangu, yule mmoja ni muate kando, yule hanihusu mimi. Pale akajua huu ni mtihani na hawa ni malaika, ni ibadullahi mukramun, wamekuja kunitanabahisha mimi. Hii ndio namna watu walikirudi nyuma wakitubia kwa kuona mifano, kwa kufikiria, na wakirudi kwa Mwenyezi Mungu kihakika. Na sisi tukitubia Mungu atatusamehe kihakika. Yule mmoja katika Bani Israila katala 99 nafsan, aliua nafsi ngapi? 99. Akenda kwa mmoja katika wanazuoni akamwambia, dullani ala hadha, nijulishe mimi, nipe ilmu ya hakika juu ya jambo hili ambalo kwamba mimi nilolifanya. Mimi nimeua 99 na nataka kurudi nyuma kutubia. Je, Mwenyezi Mungu atanikubalia tauba yangu? Na Mwenyezi Mungu asema, kulia ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa, hata kama dhambi lako ni kiasi gani, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu atakusamehe. Pale pale yule mwanachuoni akamwambia, wewe husamehewi. Akakosa hikma, akatoa upanga wake bwana akamuua, akaambia, na wewe nimekutimiza 100. Akaenda kwa mwanachuoni mwingine akamuuliza. Mwanachuoni mwingine alipokwenda ikani mwenye hikma, alipokwenda akamwambia, wewe utasamehewa, lakini kwa sharti uigure, hii ni ardhu su, hii ni ardhi kwako si ardhi mzuri, lazima ugure uende mahala ambapo kwamba wewe sasa utaanza tena ukurasa wako mpya. Huyu bwana katoka na nia yake ni kutubia na abadilishe amali zake mbovu aingie katika amali njema. Wallahi alipofika katikati ya safari huyu bwana kafa. Alipokufa wakaja malaikatur rahma na malaikatul adhab. Malaikatur rahma peponi wasema ni wetu. Malaikatul adhab wa motoni wasema huyu ni wetu. Huu amewatumia na hajatubia. Hawa sema kweli amewatumia, lakini nia yake ndio kutubia, innamal a'malu binniyat. Pale pale akaja Jibril katika wale malaikatur rahma na malaikatul adhab kwa hukumia kesi yao, akaambia huyu bwana mpimeni. Ile ardhi anotoka na hapa alipofika na kutoka hapa alipofika na kule endapo. Ikiwa kule anapokwenda ni karibu, mpelekeni peponi. Ikiwa kule anapotoka ni mbali, ni karibu anapotoka, mpelekeni motoni. Pale pale ikipimwa kihakika, ilikuwa kule endapo ilikuwa ndio mbali kihakika, ya kiswa kama hiki. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake akamkundia yale masafa, kwa sababu nia yake ilikuwa nini? Nia yake ilikuwa ni kutubia. Mwenyezi Mungu akamkundia yale masafa, ikawa kule anapokwenda ni karibu, akawa katika waja wema katika nukta ya mwisho. Na yeye amefanya mengi ya kufanya, ameziua roho 100. Kwa hivyo kosa lolote binadamu ikiwa amefanya aweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatusamehe madhambi yetu. Kitu muhimu, wewe mwenye kukosewa, wewe uliyedhulumiwa, je, uko tayari kumsamehe aliyekukosea? Je, uko tayari kumstiri aliyekukosea? Ikiwa uko tayari kwa haya mawili, basi tukua bishara njema kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, asema, man satara akhahu musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah
mtu yote atamstiri ndugu yake Muislamu kwa sababu amefanya kosa, asiweze kumsema, asiweze kumtukulia hasira, awe atamsamehe baada kuwa yule mtu amekuomba nini? Msamaha. Basi wewe tukuwa bishara, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Na wewe atakustiri kesho siku ya kiyama, siku ambapo kwamba watu wataizengia stara mashariki na magharibi, wataikosa, lakini wewe Mwenyezi Mungu atakustiri. Na kinyume chake pia yenda, dhiddul muakis, man fadhaha akhahu musliman fadhahu Allahu yawm al-qiyama au fi dunya wal akhirah. Katika riwaya, mtu yote mwenye kumfedhehe ndugu yake Muislamu, basi usione ndo limemalizika jambo, kama lile litabakia na wewe utafedheheka hapa duniani na kesho, na kesho akhira. Kwa sababu Muislamu sharti amtabe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Uislamu ni dini ya haya na dini ya kustiri. Mtume sallama amweleza yule bwana mmoja alopita mahala, akamwona bwana yaktasilu fil baraz bila izar, yani aoga mahali kwenye baraza kama choo namna ile, tena bila kikoi, amevua kila kitu, aoga kila pitao yamuona. Mtume sallama likamkasirisha jambo lile, akapanda juu ya nini, juu ya mimbar, akaanza fahamidallah wa athna alayhi, kisha akasema idha arada an yaghtasila ahadukum falyastatir, mmoja wenu akitaka kuoga ajistiri. Kujistiri ni muhimu, na kumstiri ndugu yako ni muhimu, na stara ziko sampuli mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbala alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Je, hamuoni kwa Mwenyezi Mungu amewasakhirishia nyinyi mbingu na ardhi, zote za watumikia nyinyi, zote za wanufaisha nyinyi, zote za wafaidisha nyinyi, kisha akawateremshia neema zake za dhahira na batina. Neema za dhahira ni neema ya Uislamu, neema ya Qur'ani, neema ya imani, neema ya kila ambako man kitu kiko wazi, ya jawarih, ya viungo vako. Lakini wa neema na batina, neema ya batina ambako man ya ndani, wanazuoni wa tafsiri wakasema ni as-satrul jamil, ni ile stara mzuri ambako kwamba Mwenyezi Mungu aliyokuwekea. Leo lao watu wote, lau iftadhaha Allahu kulla unas, lau Mwenyezi Mungu atataka kuwafedhehesha watu wote, basi watu wote wataingia motoni na watu wote watafedheheka. Yani laula siturullahi laftadhaha Allahu kulla unas, lau si sitara ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu angeliwafedhehesha watu wote. Lakini kila mmoja ana makosa yake, kila mmoja ana upungufu wake, amkwamba upungufu ule hataki mtu aujue, lakini Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akakustiri upungufu kama ule. Kwa hivyo na wewe kubali kustirika, kubali kustiriwa, uwe na haya ili upate kuingia katika stara kama ile. Ndiyo mfano mzuri Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wakati mmoja ametoka na jeshi kubwa sana, akatoka enda kuomba mvua, ishtadda alayhimul qahtu wal har, chaka joto limezidi, njaa, watu hawana namna tena. Nabii Musa akatoka na jeshi kwenda kuomba mvua, wakaketi kule karibu siku 40 waomba mvua, mvua haishuki, tena ndani yao kuna mtume. Wakashangaa, Nabii Musa akamwambia Rabbi vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia kati yenu kuna mtu asi ambao kwamba ameniasi, siwezi kuteremsha mvua mpaka wewe bwana atoke katika kundi lenu. Nabii Musa akaanza kawanadia watu, akamwambia haya jamaa, yule aliyomuasi Mwenyezi Mungu atoke, aliyofanya kosa kadhaa atoke, kwa sababu mvua haitoshuka ikiwa wewe bwana yuko baina yetu sisi. Pale pale ule bwana maskini akashajua ni yeye, pale pale akanyamaza, akaanza akamlekea Mola wake, akalia matozi akamtoka pale pale, akainamisha kitwa chake akawa kitubia kwa Mola wake. Pale pale Mwenyezi Mungu akamsamehe na mvua ikafanya nini?
ikateremka ule bwana kabla hajatoka. Nabii Musa akamwambia, Rabbi, vipi? Mbona umesema mvua hainyeshi mpaka atoke na ule bwana hajatoka? Akamwambia, mimi na yeye tushamalizana. Ule bwana, mimi na yeye tushamalizana ndio mvua imeteremka. Kitu kiliwazuilia nyinyi mvua ni yeye tu. Lakini kwa sababu amerudi ametubia, basi ya Rabbi ni muone tu. Nipate kufanya nini? Kumjua tu kwa kuwa yeye. Mwenyezi Mungu akamwambia, la, nimemstiri miaka 40 na makosa yake. Leo siku moja tu nimfedheheshe. Nije nimtolee stara yake kwa siku ngapi? Siku moja. Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia, la, Musa, nyinyi wajibu wenu ni mvua, tukueni mvua mwende zenu. Mwenyezi Mungu akakataa kumtaja mpaka kwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, kuonesha kwa asitrul jamil wal afu ni kitu kikubwa sana ikiwa utampatia mtu ambao kwamba aliyekukosea na akarudi kwako akakuomba nini? Akakuomba msamaha. Ndio tukimaliza na kiswa cha mwisho. Na Saidna Omar wakati mmoja ameketi msikitini na msahaba katika khilafa yake. Alipoketi kuna bwana mmoja akatangukiwa na udhu. Yaani upepo kamtoka tena kwa sauti watu wote wakasikia. Aliposikia Saidna Omar akasema, sahibur rih azimtu an yubadira ila udhu. Yule aliyetokwa na upepo nimeazimia kwa haraka aende zake akatawadhe. Yaani bila kumzengea nani atoke aende akatawadhe. Pale pale kaiko sahaba mmoja kiitwa Jurayr bin Abdullah al-Bajali akamwambia, la ya Umar, murna jami'an an natawadha. Ambia tuambie sote twende tukatawadhe. Sababu ukisema yeye akitoka watu wote watajua nani? Watajua ni yeye. Akamwambia tuambie sote sisi twende tukafanye nini? Tukatawadhe. Pale pale Saidna Umar fasurriya bidhalika al-amr. Le jambo likamfurahisha sana. Akafurahi akamwita Jurayr akamwambia, kunta sayyidan fil jahiliya walana sayyidan fil islam. Ambia wewe ulikuwa ni sayyid katika wakati ulikuwa hujasilimu, ukiheshimika ni mtu na hikma, na sasa pia daraja yako ni ile ile tumekupatia katika nini? Katika Uislamu ni mtu wa kuheshimika. Hawa ndio maswahaba namna walivyokuwa wajua kumstiri ndugu yao. Na sisi turudini kwa Mwenyezi Mungu, tutakeni msamaha kwa makosa yetu, tujute, tusumue yale makosa, na kisha tumuombeni msamaha kila yule ambaye kwamba wewe ulimkosea. Ikiwa ni Mola wako muombe Mwenyezi Mungu, ikiwa ni ndugu yako muombe ndugu yako msamaha, kisha na wewe mwenye kuombwa msamaha msamehe ndugu yako na umstiri, ili kesho na wewe uende ukastirike. Mwenyezi Mungu atujalie, minalladhina istami'una alqaula fatabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika humul albab.